Baba Juan, come on, Baba Juan, Baba, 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 Safi kabisa. Na mtazamaji, siku chache tu baada ya rais wa nchi ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto kukamilisha ziara yake ya kisiasa na kuzindua miradi hapa sehemu za Western, siku ya leo ikiwa ni siku ya Jumapili, kinara wa Azimio Moja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga naye ametua hapa sehemu za Kisii baada ya kutoka kule sehemu za Migori, na yuko hapa na msafara wake ukipokelewa na maelfu ya Wakenya kutoka hapa sehemu za Kisii. Na kama unavyoona hapo kwa skrini yako mtazamaji, wa Kenya wanafurahia na kusindikiza huu msafara wake kinara wa Azimio Moja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na yuko hapa kwenye ziara zake za kisiasa siku ya leo ili kuhakikisha anaendelea kujizolea kura ifikapo mwaka wa 2027 kutoka haya maeneo ya Western, kwa sababu hapa kuna Wakenya wengi sana ambao wanampenda baba kuliko hata wanavyompenda William Samoei Ruto. Na mtazamaji, usikae mbali, nitakuwa ninakujuza jinsi ambavyo kinara wa Azimio la Umoja hatakuwa anaendelea na msafara wake siku ya leo hapa Kakamega. Na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, tafadhali na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kupata hizi habari punde tu zinapotendeka.